Nchi nyingi duniani zimefunguliwa kutoka katika karantini ya lazima iliyokuwa imewekwa kama sehemu ya mapambano dhidi ya corona, na hivyo kufanya watu wengi kuendelea na mitikasi yao kama mwanzo. Katika kuona hivyo basi, ubalozi wa Ujerumani wakishirikiana na Casoa, yani Civil Association Safety Oversight Agency, pamoja na Flying Doctors kutoka Amref, wametoa mafunzo ya namna kujikinga dhidi ya corona na namna kumgundua mtu anadaiwa kuwa na maambukizi ya corona, na pia jinsi ya kumsaidia mtu anayegundulikana na corona katika kiwanja cha ndege cha Zanzibar. Akizungumza na waandishi wa habari, balozi wa Ujerumani nchini Tanzania Regina Hayes amesema nchi nyingi duniani zimeanza kufunguliwa na watu wameanza kusafiri tena, na ndio maana wanatoa mafunzo kwa wafanyakazi wa viwanja vya ndege. The program which was mentioned is an East African wide program. It has started after Ebola was happening in West Africa, and the German government and many have seen that viruses don't stop at borders, right? And especially with the globalization, it travels far. So you have to cooperate very closely with your neighboring countries. And that's why we brought this program to the East African community, which we're very happy about it. And this training is part of the program, but we have as well brought mobile labs to all East African countries where Ebola can test it. This was the original use, we thought. But everybody, all the technicians of the labs have been trained for COVID as well, COVID testing, and all the labs have been dispatched to Kenya, Rwanda, Burundi, and here in Tanzania. So there is good trained lab technicians plus equipment, and again that can help improve trust into Tanzania, Zanzibar, Tanganyika as travel destination. So I hope tourism will grow again, and that many more people will come again and enjoy the beauty of Zanzibar and Tanzania. Naye kiongozi wa Casoa Civil Association Safety Oversight Agency Emily Nguzarau amesema watalii wanaogopa kusafiri kwa sababu ya corona. Kwa hiyo wanatoa mafunzo haya yatasaidia wafanyakazi wa viwanja vya ndege kujua namna kumhudumia mgonjwa wa corona pindi anapogundulika katika viwanja hivyo. Kutoka corona iwe shida duniani, na nchi saizi watalii wanaogopa, wanauoga juu ya vile wameona corona inaua watu wengi. Huku Zanzibar tunaona watalii kwa kawaida saizi kunafika kuwa na watu wengi, lakini watalii wako juu ya uoga ya corona. So hizi funzo yenye zinafanywa na Amref Line Doctors ni kila mtu kujitahidi. So watalii wakija wanajua, kila mtu anajua wakiona shida ya corona wanajua vile wataitatua. Na ingawa corona ni ugonjwa mbaya, tuko nayo, iko nasi na siku hizi, na hakuna kule inaenda. So lazima tuzoee kuishi nayo. Na juzi kuna ndege ilikuwa kuna Qatar Airways ilikuwa inaenda Greek to the Greek island. Mtu alipimwa akiwa uwanjani Qatar Doha, alikuwa sawa. Walipoenda angani kabla afike Greek alikuwa na corona. So walichanganyikiwa, ukipata kesi ya corona utatatua vipi? Na hii kesi ya corona ilikuwa huko juu kwa ndege. So hii funzo, haya mafunzo vile inafaa kusaidia pilot, cabin crew, immigration, dispatchers, baggage handlers, kila mtu mwenye anafanya kazi kwa airport, ilikuwa sekta yao, wakiona kuna mtu ana hiyo shida watajua vile wanaweza kumsaidia, kujisaidia, na kuhakikisha hiyo kesi ya corona wanajua vile wanafaa kufanya. Kwa upande wa Flying Doctors kutoka Amref, Dr. Asma Ali amesema mafunzo haya hayajachelewa, kwani watu wengi wanasafiri kutoka nchi moja kwenda nyingine baada ya muda mrefu kutokana na hali ya maambukizi kuwa juu hapo mwanzo. Tunafanya mafundishi dhidi ya hii pandemic ya COVID-19 kutayarisha airport za international vipi ku identify suspected case, na vipi wanaweza kuhandle suspected case, so that wakuwe tayari wakuwe wanajua ama wamefundishwa vipi kujikinga na ugonjwa wa COVID-19 disease. Hakuna kuchelewa katika mafunzo. mafunzo wao yanaendelea muda wote. Kwa hivyo bado tunaendelea kwa sasa, bado kama umeona vitu vingi vimekwama kwa sababu ya hii COVID-19 pandemic sana sana upande wa tourists. Watu wengi hawawezi kutravel. Unaona kuna country nyingi zimezuia watu kutravel outside their countries kwa sababu ya hofu ya ugonjwa. Kwa hivyo sidhani kama tumechelewa, nadhani tumekuja muda mzuri sana pia ili kufundisha watu wajikinge. Wakati watu wanaanza kufungua njia za watu kuendelea na shughuli zao kama kawaida, watu wawe tayari wamejifunza, wameelewa, wamejua vipi wanaweza kujikinga na vipi wanaweza pia kukinga wenzao ama kuendeleza transmission of the virus. Naye kaimu mkurugenzi wa uwanja wa ndege Fadili Juma Ali amesema mafunzo haya ni muhimu sana kwa wafanyakazi wa uwanja wa ndege kwani atawasaidia katika utendaji wa kazi wa kila siku. Ni muhimu sana wakati huu kwa kuwa tayari serikali imeshafungua ruhusa kwa ndege za kigeni kuja Zanzibar. Hivyo tunapaswa kujiandaa kikamilifu ili kuona wafanyakazi wetu wanajikinga na masuala mazima ya corona, lakini pia wanawakinga wengine. Isitoshe kuonesha kwamba tuko tayari kwa wale airline wetu ambao wako tayari kuja ili waone namna gani tumejiandaa. Lakini mafunzo haya yanakwenda mbali zaidi. Kwa hatua ya mwanzo tumelenga kuwafundisha wafanyakazi wote ambao wanatoa huduma katika uwanja wa ndege huu ili wao sasa wawe walimu kwa mara ya kwanza ili waweze kuwafundisha na wengine, na iwe kwamba kila mmoja katika sekta hii, katika eneo letu hili, awe katika uelewa mkubwa kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa salama, watendaji wanakuwa salama, lakini na wageni ambao wanakuja wanakuwa salama, na kuweza kuendeleza biashara hii ya utalii kwa mafanikio makubwa mno.